Haya, hapo bodi kuna swali la kugawanya desimali 0.35 gawanya kwa 0.2. Haya, kwa hiyo tutazipanga namba zetu 0.35 gawanya kwa 0.2. Kitu cha kupigania hapa, tujaribu kuona jinsi tutakavyoweza kuua hizi desimali ili tuweze kugawanya namba kama namba. Kwa hiyo hapo tunaangalia kati ya hizi namba ya juu na chini, ipi yenye viwango vingi vya desimali. Tunaona namba ya juu ina viwango vingi vya desimali. Kwa hiyo tutazidisha kwa 100 chini ya 100, ambapo hapa tunaona tutapata 35 na 0 zikiwa 2, na hapa tunapata 2 na 0 zetu zikiwa 2. Baada ya hapo tunajiuliza, upande wa juu tuna viwango vingapi vya desimali? Tunaona kuna viwango viwili, kwa hiyo hizi 0.2 zitaondoka. Upande wa chini tuna viwango vingapi? Tuna kiwango kimoja. Tunaona hii 0.1 tu ndio itaondoka. Baada ya hapo tunabakiwa na 35 chini ya 20. Kwa hiyo basi hapa tumebakiwa tayari na namba mzima juu na chini, hakuna desimali. Kwa hiyo tutagawanya hizi namba mbili, 35 tugawanye kwa 20. Haya, je, 20 inaingia mara ngapi kwa 35? Tunaona inaingia mara moja. Tuseme uzidishe mara mbili, inakuwa ni 40, inakuwa ni 2. Unachukua inayokaribia bodi 20 mara moja, moja mara 20, unapata 20 yenyewe. Tunatoa, na katika kutoa, 5 kutoa 0 ni 5, 3 kutoa 2 ni 1. Haya, tunajiuliza tena, je, 15 inaweza kugawanya 20? Tunaona haiwezekani, 15 ni ndogo. Basi tutumie mbinu ya kuongeza desimali, na hapa tuongeze 0. Haya, 150 gawa kwa 20, kiangalia kwenye tabe ya pili pale, naona 2 mara 7 ni 14, 2 mara 8 ni 16. 16 ilikuwa imezidi, kwa hiyo tuangalie 2 mara 7. Kwa hiyo tutakuwa 20 mara 7, hapo tunapata 140. Tukitoa hapo 0, hapo 1. 10 gawa kwa 20, tunaona 10 ni ndogo, kwa hiyo haiwezekani, lakini kwa sababu ni hesabu ya desimali, tunaruhusiwa kuongeza 0. Tunaongeza 0. 100 gawanya kwa 20 inakuwa ni 5. 5 mara 20 ni 100. Kwa hiyo hesabu yetu inakuwa imeishia hapo, jibu ni 1.75. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya hesabu kama hii.